Tugeuke taarifa nyingine sasa, turejee hapa Afrika. Vitengo vya uchunguzi nchini Kenya vimepokea zaidi ya faili 1,000 zinazowahusu watu binafsi walioghushi stakabadhi za masomo kutoka shule za upili hadi vyuo vikuu. Ripoti iliyotolewa na tume ya utumishi wa umma PSC imeonyesha kwamba maafisa wa umma walitumia vyeti bandia vya masomo ili kupata ajira serikalini, kupandishwa cheo au kuhamia idara nyingine ndani ya serikali. Aidha, baadhi ya watu waliopatikana kwamba walipata ajira kinyume cha sheria waliondoka katika nafasi zao au kustaafu ili kuzuia mchakato kuadhibiwa dhidi yao. Huku ikidhaniwa kuwa baadhi ya taasisi ziliruhusu hili kutokea ili kuzuia hasara za kifedha au kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Hebu sasa tuangalie kwa kina ripoti hii ilihusu nini. Kwa ujumla, tume ya kupambana na ufisadi EACC na idara ya ujasusi DCI zilichunguza stakabadhi kutoka taasisi 331 za serikali. Hii inahusu wizara, taasisi za umma na vyuo vya umma. Vyeti ambavyo vimeshukiwa kuwa ni vya kugushi ni zaidi ya 1,200 kati ya zaidi ya stakabadhi 50,000 zilizowasilishwa kwa baraza la mitihani nchini Kenya, NEC. Je, mbinu zinazotumika sana kutekeleza uhalifu huu ni gani? Ripoti inasema baadhi ya watu wanabadilisha alama za matokeo yao na pia kuna vyeti vilivyotolewa kwa watu ambao hawakufanya mtihani. Aidha, kuna hali ya nambari ya cheti kutoambatana na jina la mhusika. Katika kiwango cha elimu ya juu, zaidi ya vyeti 1,029 vilichunguzwa, huku watu 787 ambao wanafanya kazi katika utumishi wa umma wakipatikana na vyeti vya kugushi. Kutokana na uchunguzi huu, serikali ya Kenya imetangaza kwamba taasisi zote zinazohusika zitashirikiana kuhakikisha kwamba tatizo hilo linadhibitiwa. Sasa ili kuelewa zaidi, tunaungana hapa katika studio zetu na Twalib Mbarak ambaye ni mkuu wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini Kenya, EACC. Karibu sana Twalib. Swali ambalo mtu atajiuliza ni kwa nini wakati huu? Kwa nini hili linafanyika sasa? Kwa kweli hii shughuli siko tumefanyika sasa. Leo ilikuwa ni ukamilishi wa hiyo shughuli na ile commission ambayo inahusika na ajiri wa wafanyikazi, yani Public Service Commission. Na wakawa sema tumemaliza kuangalia hizi shahada za kila kiwango na kupatia idara ya upelelezi na idara, yani shirika la kupambana na ufisadi EACC, na madhumuni hasa ni kujaribu kuhakikisha kuwa hii shida inaangaliwa kabla haijaenda mbali zaidi. Na unapozungumzia shida hii kuangaliwa, Bwana Mbarak, mtu atajiuliza kwa nini hakuna mikakati ya mapema ili kuzuia hatua hizi kufikia hapa? Mikakati iko, lakini unajua sasa kuna ile kitu inaitwa watu wanatafuta kila mbinu ya kupata mkato, ya kupata kazi na kupata madaraka. Lakini ukiangalia katika stakabadhi 1,050, zile zilipatikana zina kasoro ni kama 1,200. Na si idadi kubwa. Kwa hivyo wacha tuseme bado haijakuwa ni kitu ambayo iko imevuka mpaka hatuna control kama vitengo vya serikali. Na tunapozungumzia watu waliopatikana hao 1,200 kwa mfano, je, ni wafanyikazi wa kiwango cha chini au kuna maafisa wakubwa serikalini ambao pia wao wana stakabadhi bandia? Siwezi kukwambia kwa nakili ya ni kiasi gani, lakini wengi ni watu wa vyeo vya katikati na chini. Wengi. Sasa kipi kinafuata baada ya kwamba mmepata ushahidi huu, mnawafungulia mashtaka ama kipi kinafuata baada ya hapa? Muhimu sisi tutaangalia ile report ambayo tumepatiwa sisi pamoja na idara ya upelelezi, na kwa upande wetu kama watu wa shirika la kupambana na ufisadi, kuna ile sheria ambayo sisi inaturuhusu kama ulipata pesa za serikali kwa njia ya mkato ama ya uhalifu, kando na ile wewe kupelekwa kotini, tuko na ile uwezo wa kusema ulipe zile pesa. Hasa kama wewe uliandikwa miaka 4-5 alafu ulilipwa kiasi kama milioni 1, utaomba urudishe pesa. Kando na ile kesi yako kwa kiongozi wa mashtaka ili uende kotini kwa wewe ulibadilisha makaratasi ya mashahada kinyume na sheria. Wengi watakuwa wanauliza, Bwana Twalib, inawezekanaje ama mtatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba hizi pesa ambazo nililipwa kama mshahara mimi nazirudisha kwa mfuko wa serikali? Iko namna, hata si ati lazima mtu alipe yote, lakini utalipa mpaka ile mali ukiwa umeshindwa, utaenda kotini usema mimi ni mtu ambaye nimekuwa bankrupt, ile Kiswahili za mawaya. Je, mko na idadi kamili ya pesa ambazo huenda zimepatikana ama zimepoteza kwa njia hii ya watu hawa ambao wametumia stakabadhi bandia? Pesa zilizopotea ni zile mshahara waliolipwa, marupurupu waliolipwa, kama ni leave allowance ama ile pesa kama kwa kusafiri, kama walienda ngambo, tikiti za ndege, zote zile ndio ambazo sasa ile itakuja kulingana na yule mtu binafsi. Itaanza kukatwa kulingana kwa kila mtu, si kwa ujumla.
Naam. Sasa mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba wale wanaomba kazi za umma na hata katika sekta binafsi hawatumii tena stakabadhi gushi katika siku za usoni kutoka leo? Wajua muhimu wakati mwingine lazima uangalie kiini cha hii shida inaanzia wapi. Wajua kuna hii watu tunaita new generation of certificates ambazo zinakuwa na ile inaitwa security mark. Sasa ukiangalia shida kubwa ya hapa kwetu Kenya na nchi nyingi za Kiafrika, bado tuko na zile mbinu za kizamani za kutengeza shahada kutoka kwa government printer. Sasa mtu akiwa na ile shahada ya government printer na ile ya river road, inakuwa ngumu kujua mpaka uandike shirika la mtihani ndio uweze kujua. Lakini sasa tunataka kwenda mpango tufanye namna kama vile ya shirika la ushuru Kenya Revenue, ambapo mtu ukitaka kujua certificate yake unaweza kwenda online, ulipe pesa kidogo, upige, ikitoka unajua hii ni ya kweli. Kwa hivyo sisi tutaendelea na upande wetu na serikali pia itaendelea na kuleta mbinu mpya ya kutoa shahada ambazo zitakuwa na ile inaitwa kwa kizungu ama Kiingereza security mark. Kwa kiufupi tu, kando na shahada ama stakabadhi hizi ambazo ni gushi ambazo watu wamekuwa wakitumia, bado ufisadi ni donda ndugu nchini Kenya, na wewe umekuwa katika mstari wa mbele na shirika la EACC kujaribu kupigana vita. Je, mpaka sasa unahisi kwamba mmefanya kazi ambayo mnaweza mkajivunia ama bado kuna changamoto? Kazi tumefanya na tunajivunia kuwa tunapata mafanikio. Shida ni kuwa ile mafanikio ni polepole sana, kwa hivyo watu hawayaoni. Lakini vita dhidi ya ufisadi sio kwa shirika peke yake. Wananchi pia kuna jukumu lao. Ikiwa wananchi wataenda kuchagua viongozi ambao ni wakora ama hawana ile uadilifu, basi mtakuwa na shida. Na wiki mbili iliyopita nilikuwa nikizungumza kuhusu county na nikasema tuangalie county kama ya Kisumu ambayo inaongozwa na Governor Anyang Nyong'o. Utaona ni county ambayo ina uadilifu sana. Ukifananisha na county nyingine, utajua kuwa hawa watu wa Kisumu town au Kisumu county walichagua kiongozi ambao walimpima wakajua ni kiongozi wa sawa. Lakini sasa kama nimeenda kuchukua viongozi wengine ambao hawaeleweki, alafu shida zikiwa nyingi mnalalamika ati EACC haifanyi kazi, hapo hatusaidiani, itakuwa ni mambo ya kulaumiana tu. Bila shaka, asante sana, shukrani sana kwa tathmini hiyo ya kina, asante sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/swahili.